grande. Naomba utusamehe. Pia naomba urudi kijijini ili kuyanusuru maisha ya wananchi wetu yaliyogubikwa na uozo wenye dhuluma ndani yake ambayo yamepelekea hadi kifo cha mwanao. Na sasa ona matokeo haya. Vidole vilivyoshindwa kunyoshia uozo uliopo katika jamii havifai mwili huu, maana vitashindwa hata kutoa mwiba ulioko mguuni. Hata wewe unakuja kunishawishi mimi wakati huu mwenyewe ni mmoja wapo? Kwa wakati huo sio, kwa sasa nimebadilika, sivyo kama unavyonichukulia. Naomba urudi kijijini, ndugu yangu. Joro yupo? Yupo. Huyu Joro ndio alisababisha mimi nikajiondoa kabisa katika ulinzi shirikishi hapo kijijini. Maana unevu ulizidi sana, ukatili ulizidi sana. Umekoma? Umekoma? Joro, ni mara ngapi nakwambia tumewekwa ili kulinda raia na mali zao? Wewe unaongea hivyo kama nani? Kama Bima. Sikiliza. Kila raia unayemwonea wakati wako na utafika. Kijana, unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako kazi, ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda. Kazi imenishinda mzee, siwezi. Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi. Asante mzee, siwezi.
Pamoja na hayo, naomba urudi kijijini ndugu yangu. Tafadhali. Huyu kurudi kijijini ni wajibu. Kwa sababu kwa mila na desturi yetu haipendezi kwenda kumzikia mkeo msituni. Inatakiwa kumpeleka kijijini huko. Peleka kijijini mkeo, unaenda unamzika vizuri kabisa. Tena kuna watu ambao wamekuwa nao, marafiki zake. Na alafu isitoshe, mimi mwenyewe najishangaa mpaka sasa hivi. Nimekaa hivi, nakaa karibu na maiti. Maisha yangu yote mimi siwezi kukaa karibu na maiti. Na najua tu nitaota. Na muda mwingi niliotumia hapa. Ni waiteni hapa. Simekuja wenyewe. Ni unaiona na maiti lakini ni mke wangu. Sikuwaita mje. Huyu ni mke wangu, kama nyamwezi mimi naweza kukaa naye. Ondokeni. Sio kwamba tu labda sisi tunaogopa nini? Dini nayo pia inachangia. Kukaa naye hivi tunaogopa. Istoshi, huyu mzaliwa kule kijijini. Kwa hiyo naomba turudi kijijini. Wakati unafanya ukatili wenu, hakujua kama huyu ni mzaliwa? Hamkujua? Leo mnajua mzaliwa baada ya kufa. Kwa nini unakuwa mnafiki? Umeshachelewa, sitaki kwenda. Ina maana wewe unafiki hata na mimi nimo? Mama usio na shaka kwa sababu vipimo vishakamilika. Sasa mtakwenda tu hapo nje mtapata dawa, sawa? Haya. Tutaongozana na yuko wako. Sawa, nashukuru sana. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba dawa zote huko zinapatikana kwa nje. Maana siku zote bibi analalamika usiku. Mara miguu, mara kichwa. Sasa bibi tena akiwa halali, lakini na mimi ndo nakosa usingizi. Unajua huu ni wajibu wetu lazima tutekeleze kwa sababu sisi wakati tunapewa vyeti vya udaktari lazima tuwape. Nashukuru sana maana tungepata madaktari kama nyinyi 10 basi hichi kijiji chetu kingekuwa barabara. Hamna shaka sisi tuko kwa ajili yenu wananchi. Shukrani sana daktari. Shukrani pia. Haya. Basi mpate dawa. Haya. Daktari. Yeah. Kazi jema. Ah, nashukuru sana. Haya. Mwingine? Doma ngi mwingine. Ika bianani bibi hapo. Yaani hizi dawa zimetuishia. Naomba mkanunue kwenye duka la dawa. Kwa hizi dawa sasa hivi zimetuishia. Hela mjukuu wangu sina, mimi nitapata wapi mie hela? Bibi nielewe, hizo dawa zilikuwepo zimeisha. Kanunue kwenye duka lingine la dawa. Serikali imesema tutibiwe bure. Sasa hivi ile bure ipotelea wapi? Ninasikia. Bibi, unataka mimi nikueleje? Ni kweli walisema kwamba ni bure, lakini sisi zimetuishia. Elewa hivyo kwamba zimetuishia. Dada, hebu nieleweshe kitu kimoja hapo. Nieleweshe kitu kimoja. Kwa sababu
serikali inatoa matangazo kabisa na tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba kama bibi yangu hapa anatakiwa apate matibabu bure. Leo hii bibi anakuja hapa mnamwambia alipe hiyo pesa. Tatoa wapi? Kaka elewa nimekwambia hizi dawa zilikuwepo, sio kwamba hazikuwepo, zilikuwepo ila zimeisha kwa sasa. Zimesalia panado ni wape. Sasa hapo kinachoendelea kwa sababu ukiangalia makabwela kama sisi tutapata wapi hiyo pesa? Rex ndio nataka kutupeleka kubaya. Kamuandikia dawa malaria unaniambia eti apate panado. Panado zinasaidia nini? Eh? Mnako tupeleka makabwela kama sisi. Wenye hali za mpunga tukijikuna tunatoka unga ni kubaya. Oh jamani hizi dawa hamna. Bibi nipo. Kuna nini? Daktari hizi dawa nimwambia hakwamba zimeisha. Hataki kunielewa. Okay, hizi dawa zilikuwepo. Mm-hmm. Lakini kwa sasa zimetuishia. Lakini ukienda hapo nyuma kuna duka sawa. Mm. Tapata hizi dawa. Watu panado unaweza kupata. Jamani. Mm. Kwa hiyo nataka panado apanze kupata. Panado. Yeah. Ndugu yangu uwe mwelevu, lazima uelewe. Sawa? Mwingine. Ayo. Serikali. Wewe tumaini. Siku zote maisha yetu sisi tuna wazazi wakijifungua tunakuja na maji yetu kwa ajili ya kukandia wazazi. Leo tumekutuma na tumepata maji hapa. Mayo. Mayo. Sasa tunavyochangia sisi wana kijiji, tunachangia huduma za afya, tunachangia maji, tunachangia kila kitu. Inakoelekea na maana mnanyanyua tena miguu yenu kutoka hapa kwenda kuchota maji huko kuleta hapa hospitali. Serikali mmechagua wenyewe kila kitu vurururu. Tushazoea siku zote. Naomba inafanywa kama hayo tena. Unashanga hilo? Hayo. Ushanga ila dawa? Eh? Ndio kilichotokea hapa. Bibi yangu hapa ni tumetoka huko kaandikiwa madawa chungu mzima. Na huduma za afya kwa umri kama bibi yangu imeandikwa na inatangazwa kila siku ni bure. Leo hii wanatuambia bibi yangu achangie. Mwakwetu. Pole. Acha nikaandae iko kifaa kinachokushukulia mume. Utajuta wewe. Kitu cheupe. Mtoto wa kike. Ficha salama. Eh. Serikali yakuchangia kila kitu lakini huduma hakuna bibi. Hivi tunakoelekea wapi? Tuelekee wapi? Tuache tunda kama hili. Tutafanya nini? Kumbe dada kigogo. Ndiyo. Sasa kwa nini ukunieleza? Kwa naogopa. Unaogopa nini kwa nini chako? Mimi ni kaka yako kwa sababu mimi na kigogo ni ndugu kabisa. Nenda hapo kwenye duka la dawa. Utamkuta mke wangu. Mwambie daktari amesema unipatie hizo dawa. Lakini hela sina mimi. Wewe usiwe na shaka utapata hizo dawa. Mimi wewe ni dada yangu. Hai. Kwa sababu mimi na kigogo mtu na ndugu. Usinipata? Sawa. Wala usiwe na shaka. Kwa ukifika pale tu kwa mke wangu. Ndiyo. Mwambie daktari amenituma dawa, sawa? Asante. Eh. Asante. Sawa kabisa. Mimi niko kwa ajili ya ndugu zangu. Asante. Na kigogo ni kiongozi bora wa hapa. Asante. Ambaye tunasaidiana sana. Hai. Bibi wewe ndo duka lako hili? Eh, hii ndo duka la kwangu. Eh. Duka lipotaje? Hili duka la mume wangu daktari Machenje. Ah, hivyo ndo mkewe. Eh. Maskini wewe. Tunashukuru. Hivi Dr. Machenje huyu ni huyu daktari wa kijiji kwetu hapa? Eh, ni huyu daktari wa kijiji chenu. Mm. Ongeleni. Hai. Kwa hiyo hapa dawa zote zipo. Yaani hapa dawa za aina zote zinapatikana. Ni kikubwa hapa ni pesa yako tu. Pesa yetu tu. Haya, tunashukuru sana. Okay. Sasa dada, hakuna change? Hamna change kaka. F6 yote kwa sababu tunaangalia na uwezo wa dawa ndio.
Aya, asante. Aya, karibuni. Aya, mmependelea sana alo sana duka. Asante. Eh, alafu limejaa. Ni kawaida tu. Aya. Eh. Bibi. Unaona kijijini kwetu mambo yanavyoenda tofauti. Yanabadilika. Ukienda katika zahanati ya kijiji, unaambiwa dawa hakuna. Hakuna. Lakini ukija katika maduka yao binafsi hapo, kila ina dawa. Na kinachoniuma zaidi, duka hili daktari wa kijiji. Umeona? Kwake kaeka dawa, zahanati yake kuna dawa. Sasa tujielewe vipi? Alafu kinachoniumiza mimi roho, gharama, umeiona gharama kubwa. Dawa hizi 6,000. M20. Mara 8. Mara 8. 8 mara 8 nyimbo ya 8. Nyimbo ya 8 kisha lakini mara 8. Karibu sana. Karibu sana. Shikamoo. Asante. Samani mmoja naomba niwakatishe. Eh. Mheshimiwa, nimepita ofisini kwako haupo. Nikaambia uko hapa, nikasema kuacha niji nikuone. Niko hapa na darasisha za hizi. Sasa bana pale amepita mama mmoja na matatizo makubwa sana. Sasa katika pita zangu kumuona na kumsikiliza, akasema ngoja niji nikuone kuhabarishe, pengine aweze kumsaidia. Eh. Ana hela? Eh? Ana hela? Hana hela ila ana matatizo. Sasa kama ana hela nitamsaidiaje unafikiria? Lazima awe na hela. Kwa sababu mtu bila mtu hamna mtu atakasaidiwa bado atakusaidia bure. Kusaidiwa ili uweze kusaidiwa uwe na hela. Lakini mzee wewe ndio kiongozi wao. Kwa hiyo kama kiongozi wao ndio nifanye kazi za bure, familia yangu itakula nini? Ukiyasema hayo kutoka mwanzo kati wewe unajua mimi nipataje uongozi? Unajua namna nilipata uongozi mimi? Ulichaguliwa na wananchi. Kwani wewe ndugu yako kwanza paka unakuwa na uchungu naye ndugu yako wewe? Hapana. Ila ni raia mwenzangu. Sasa kama ule udugu naye wewe inakuuma nini sasa? Achana na habari hizo bwana. Mzee, huu ni muda wa ofisini, wewe unacheza bao. Pengine ungeweza kuwasikiliza watu kule. Kijana. Usinifuate fuate, umesikia? Niache kama nilivyo. Tafadhali. Au watu wanahitaji kusaidiwa. Wewe kijana umetumwa au? Umetumwa? Na kuuliza umetumwa? Haya mzee. Nenda haya. Mastahili tutafika pale mzee. Kijana, tafadhali usikie. Usinikorofishe. Utafiti umeshakamilika kuhusiana ufujaji wa pesa za miradi ya maendeleo katika kata ya Tambua Haki. Miradi ambayo imeainishwa katika taarifa hiyo ni pamoja na mradi wa mabweni ya shule ya wasichana, mradi wa kuboresha afya za watoto, wazee, wa mama wajawazito. Aidha, miradi mingine ni ujenzi na miundombinu ya barabara za kijiji. Ni pamoja na uuzaji wa mashamba wana kijiji kiolela. Hii ni taarifa fupi nilionayo hapa mkononi. Nafikiri mwenyekiti umeweza kusikia hii taarifa yetu. Na huu ni utafiti kwanza binafsi mimi nipongeze hii kamati kwa sababu imeweza kufanya utafiti ambao huku ni sahihi kabisa. Ni wazi kabisa wote tunashuhudia kwamba hata mashuleni wanafunzi wetu wakaa chini wana vitabu, umeona mashamba yetu yanauzwa, misitu yetu inauzwa, zahanati hakuna dawa, na unajua nini kinachoendelea pale. Ulinzi wenyewe ambao wananchi wataka ndio ulinzi ulinde mali zao, lakini ndio umekuwa kuonea wananchi. Nafikiri au unasemaje? Ni kweli, kwa sababu inabidi hapa sisi tuwachukulie hatua wale wote wabadhirifu wa mali za umma, alafu tujue tunawafanya nini. Na sisi kwa kauli yetu mwenyekiti, haturudi nyuma. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Na kwa pamoja kauli yetu mbiu tunasema tunasonga mbele. Sisi haturudi nyuma. Na. Nyuma mwiko. La mgambo, la mgambo. La mgambo. La mgambo, la mgambo, alikilia kuna jambo. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya mtendaji pale. Milango ya saa 5. Sio lukwili, ya? La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Likiria kuna jambo, milango ya saa 5, sio lukwili! Na nyie watu wa pikipiki, la mgambo, mje pale! Msikose! Piteni tena! La mgambo, la mgambo! Likiria kuna jambo! Kesho sio ukweli, kesho sio ukweli. Nishamjua. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji. La mgambo. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo.
Likiria, kuna jambo. Kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji. Mnamo milango ya saa 5. Iendi. Lakini sio Lukwili. Nakwambia atuji. Kikao. Mwalimu, unatia aibu hapa kijijini bwana. Sasa mwalimu afu kwa hivi maana yake nini bwana? Kuna mtu kaniona hapa. Twende bwana. Mheshimiwa DC, nadhani umeridhika. Na kama tulivyokukabidhi kule na hapa ndipo pia tunakukabidhi. Hii inaonyesha ni jinsi gani sisi viongozi, lile fungu linalotoka serikalini, pesa za vuja jasho za Watanzania zinatumika kama vile ipasavyo. Mheshimiwa, na kuhakikisha kwamba chini ya uongozi wangu hakuna kitakachoharibika. Chochote kile kitakachokuja hapa kitafanywa kazi kama kilivyopangwa. Ila tu mheshimiwa, kwenye kikao na wananchi waeleze kabisa wawe makini kuyalinda haya majengo kwa sababu ni pesa za vuja jasho. Taarifa nilizonazo hili jengo limesimama muda mrefu. Nadhani labda mheshimiwa, labda taarifa ukuielewa vizuri. Yaani tunasema bado kipindi kidogo. Mimi nafikiri swala kusimama hili jengo hakuna tatizo, ila kesho kutwa ile jengo litakuwa liko tayari na wanafunzi watakuwa nalitumia. Mnazikana taarifa zenu? Ni siku moja tu yani bati inakuwa tayari mheshimiwa. Sikuandika mimi. Imeandikwa na serikali ya kijiji. Swala la kufunika na wanafunzi wapo ndani. Which is right. Kwa sababu majukumu tu yalikuwa majukumu mengi, lakini tuna uhakika siku mbili kwa jengo litakuwa lishaanza kutumika. Hapana. Na au aliandika katibu nini? Si. Ndio maana leo hayupo. Hakuna watu wanatutafuna. Mimi nikwambia kuna watu wanatutafuna. Unaona bwana. Miriziki. Sema. Hapa nimekuita leo kuna kikao maalum cha mimi na wewe. Moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kila siku. Kumbe penzi langu liko ndani ya sura yako. Wewe huyo? Umenipenda mimi? Kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi moyo wangu ulikuwa kisukwa muda mrefu. Lakini leo ndo nimepata hapa kusemea. Natamani niwe na wewe, mtoto nikulee huku na huku, nikupe kila aina ya raha. Utaniweza mimi? Waswahili wanakwambia gonga gogo sikie mlio wake, na mchakacho ujao haulengwi jiwe. Sio kanikimbia? Mimi siwezi kukimbia bwana. Halala na mwiko wakati wakupakua ukitaraji ukoko jungu utaitoboa. Tena mimi nakwambia basi. Mimi hata ule mgao wetu, wewe niite tuwe mzee wewe, njoo na shida na wewe. Tukitoka pembeni mimi hela zote naukabidhi wewe. Kweli? Mimi sina haja nazo, umri huu tena hela za nini? Napeleka wapi? Nyumbani kwangu mimi mshahara tu unatosha. Utanipa kweli? Nakwambia. Zote kabisa? Raha tele, tabu ya nini? Na kusikiliza. Sawa. Lakini na sharti moja. Sharti langu nataka hizi ndevu zako hizi. Nataka uzinyoe. Mimi nifikiri unataka kusema nini? Kumbe hizi ndevu tu? Hizi si kama mapambo tu ya kwenye sanamu, mimi naziondoa hizi. Hizi kama mapambo kwa sababu unajua mimi yani jinsi nilivyo. Mtendaji. Halo. Vipi? Safi. Kuna ziara? Mkuu wa wilaya? Anakuja. Mkuu wa wilaya kwenye ziara. Mbona ghafla hivi? Nashangaa viongozi wa juu. Alafu sasa watu wenyewe kule wote hawezi kuongea. Bwana wewe, ngoja niwahi. Ila usinombe usikawie. Maana moyo wangu umeshauteka. Sawa, na mimi ndio hivyo na. Lakini na wewe haya.
Watoto wa mjambo? Mjambo sana. Kwanza mheshimiwa DC, nashukuru sana kufika hapa. Sisi hospitali yetu inatoa huduma bila ya upendeleo wowote. Heza inahudumia wagonjwa na kutoa vipaumbele kwa makundi maalum kama vile wasiojiweza katika jamii, wajawazito na wazee. Mimi mwenzangu ninavumilia kwa sana sipenda, kina nishukonyoa nitasema. Hapa hospitali yetu haina huduma yoyote. Si mama mjamzito aje hapa changiliwe, hamna. Si mzee aje hapa kama hana pesa ya kukulea, hamna. Awe na pesa atakuja kujiandikisha hapa duka namba dalili pale kanunua. Sasa ndio huduma hiyo? Au ndio mjamzito ndio anaugua hapa uchungu kuja hapa? Bado bwana nenda nyumbani kaugue. Sasa kuna nyumbani anazaa kazaa kopo, si kazaa mwana, kwani akamwachia kwenda nyumbani? Sasa vile huduma gani ilikuwa hapa? Asa mimi tunahudumia wajawazito, tunahudumia wazee na vijana, si kweli? Kweli bibi, kweli. Kwenye ukweli lazima tuseme bwana. Kweli. Swala hili ni lazima tulishughulikie. Safi sana. Mheshimiwa, hili ndio soko letu lote, mazingira yote paka pale mwanzo paka hapa. Hili umeaona mwenye mazingira. Hili ndilo soko la kisasa. Ndio mheshimiwa, unajua uongozi wa soko katika mkoa wa fedha tulipokea pesa kutoka halmashauri kwa sababu ya kuboresha soko letu. Aidha makusanyo yote ambayo tokana tozo ushuru mhesabu yake bado tunafanyia kazi. Na kwa maana hiyo bado tunafiga kamili. Nani alikupa kibali cha kukusanya kodi? Mheshimiwa, ni wananchi wenyewe ambao wanataka maendeleo ya soko lao. Wakati utupa idhini sisi tukusanye ushuru ili tuboreshe soko lao. Kama unavyoona kina mama wanafanya biashara hapo, soko kama ndo matofali hapo, toko la kisasa kabisa. Hili ndilo soko la kisasa. Ndio mheshimiwa, sana soko la matofali. Soko lilivi kama hivi hapa tunamalizia hii majengo na kule matofali tumeshafyatua. Hili eneo lote, taarifa nilionayo ni kwamba soko liko tayari la kisasa na linatumika. Mheshimiwa, tatizo lililokuwepo hapa ni kwamba hao wenye minazi hii na miembe ndio tatizo. Hao watu wakorofi kuliko maelezo. Pesa za fidia siziletwa. Kwa hiyo pesa wanapopata fidia inabidi walio wananchi waondoke kwenye hilo eneo. Hao wanataja hela alafu wanajua elimu dunia hao haifai. Serikali haina hiyo. Mheshimiwa, hao yani wanaweza kufanya elimu dunia hadi wewe kitu chako kakiacha. Haitambui habari ya elimu dunia. Mheshimiwa, hao wanaweza. Serikali haina hiyo. Hili sio soko la kisasa. Mheshimiwa. Sio soko la kisasa. Tambua yake oye. Oye. Tambua yake oye. Oye. Asante sana ndugu na kijiji. Kama mnavyoona hapa leo mbele yetu kuna ugeni mzito sana. Ugeni huu ni kutoka wilayani. Na si mwingine ni DC wetu wa wilaya au mkuu wa wilaya. Lengo ni na madhumuni ya kuja katika kijiji hiki ni kuja kukagua miradi ya maendeleo ya kijiji cha Tambua yake. Wengi wenu nadhani asubuhi mmemuona mgeni huyu, tulikuwa tunazunguka naye. Na tumeanzia kumpeleka katika miradi ya zahanati,
shule, mabweni ya wanafunzi, sokoni, majosho, machinjio, visima vya maji na kadhalika. Kwa kweli ndugu zangu watambua haki, mgeni wetu amefurahi kupita maelezo. Sasa basi, nisiwe mchoyo wa fadhila. Yeye mwenyewe ndiye atakayetoa shukrani hizi kwa wanakijiji watambua haki pamoja na uongozi wake kwa ajili ya kutekeleza vizuri miradi hii ya maendeleo. Tambua haki oye! Oye! Mheshimiwa, karibu, nafasi ni yako kuongea na kijiji cha tambua haki. Karibu mjewe. Asante sana. Tambua haki oye! Oye! Tambua haki oye! Oye! Labda niseme tu kwamba sikufurahi. Nimekuwa hapa asubuhi nikitembelea miradi yote ambayo mtendaji amesema: zahanati, shule, mabweni, soko la kisasa. Miradi hakuna hata mmoja uliokamilika. Na baada ya kupitia ripoti ya haki za binadamu na mazingira, nimeridhika nayo moja kwa moja. Kwa mamlaka niliyopewa, mtendaji pamoja na jopo lako, ninakuwajibisha kuanzia saa hii. Kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki imekuwa ikinyanyasa wananchi watambua haki, haswa askari anaitwa George. Ninakuwajibisha pamoja nao. Sheria itafuata mkondo wake. Najua. Muda si mrefu. Naondoka wewe. Mtapata. Muda si mrefu, wananchi watambua haki, mtapata uongozi ulio bora na thabiti utakaosimamia vema miradi yote ambayo haikukamilika. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Kwenye gari tundeni. Kwa kuwa duniani hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, na mbio za sakafuni hufikia ukingoni. Hatimaye majeraha ya maumivu ya tambua haki yakapona, na maisha yakabadilika kwenda katika hali iliyostahili.
kijiji cha Tambwaki kikawa na nuru ya uongozi mpya, usawa na haki vikatawala. Ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemichemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate furaha. Mlopewa dhamana, mbona mwatutesa? Acheni ubinafsi wenu, ufisadi wenu, tufurahi sote. Tutambue haki. Tambua haki. Tambua haki. Tambua haki. Tambua haki.